Shirika la Merck likishirikiana na Wizara ya Afya na Chuo Kikuu cha Nairobi. Mpango wa maendeleo ya uwezo wa shirika la Merck. Pamoja tupambane na ugonjwa wa saratani. Kugunduliwa mapema kwa ugonjwa wa saratani kunaweza okoa maisha ya wengi. Kampeni ya kugunduliwa mapema na kuzuia ugonjwa wa saratani inayofanywa na shirika la Merck. Ishara za onyo za mapema za ugonjwa wa saratani. Moja, ugumu wa kumeza na pia kuvimbia. Mbili, kohozi ambalo haliishi kwa haraka au chakacho wa sauti kwa muda wa zaidi ya wiki mbili. Pia, inaweza kuwa kohozi kama lile la mvutaji sigara ambalo linaendelea kuongeza makali. Tatu, mabadiliko katika utendaji kazi wa kibofu cha mkojo na matumbo mara kwa mara kwa muda wa kati ya miezi miwili au mitatu. Nne, uchovu usioelezeka na kupoteza uzito wa mwili kwa 10% au zaidi ndani ya miezi mitatu hadi sita. Tano, uchungu usioisha au usumbufu tumboni. Sita, mabadiliko yanayotambulika kwa ukubwa wa uvimbe unaosababishwa na kirusi cha human papillomavirus HPV. Saba, homa isiyoelezeka. Nane, kidonda ambacho hakiponi kinaonyesha mabadiliko ya rangi, kutoa majimaji au kinavuja damu. Tisa, uvimbe kwenye matiti ama sehemu nyingine ya mwili unaozidi kuwa mkubwa polepole. Uvimbe huu unaweza ambatana na uchungu au bila. Kutokwa na damu kwa njia isiyokuwa ya kawaida kupitia sehemu za mwili zilizo wazi, kwa mfano kukohoa damu, kutoa mkojo ulio na damu, damu kwa kinyesi na kupata mzunguko wa hedhi unaotoa damu nyingi au kupitisha wakati unaotarajiwa kudumu. Utafiti mpya unaonyesha kuwa thuluthi moja ya vifo vyote vinavyotokana na saratani vinasababishwa na vijisababu ambavyo vinaweza zuiwa. Thuluthi nyingine ni ya wagonjwa wa saratani ambao hutibiwa hadi kupona iwapo ugonjwa huu unatambulika mapema. Moja, fanya mazoezi mara kwa mara. Mbili, weka kipimo kwa unywaji wa pombe. Tatu, epuka sigara. Nne, kula vyakula vya afya bora. Kula nafaka kwa wingi, mboga mboga na matunda. Epuka nyama iliyotengenezewa viwandani. Weka kipimo kwa vyakula vyenye viwango vya juu vya kalori. Weka kipimo kwa ulaji wa nyama nyekundu na vyakula vilivyo na viwango vya juu vya chumvi. Tano, pata chanjo. Kinga dhidi ya saratani inawezekana iwapo utajikinga kutokana na baadhi ya maambukizi ya virusi. Zungumza na daktari wako kuhusu chanjo dhidi ya virusi vya homa ya ini, hepatitis B, na virusi vya aina ya human papillomavirus, HPV. Sita, jikinge kutokana na miale ya jua. Saratani ya ngozi ni mojawapo ya kansa inayopata watu wengi ulimwenguni. Ilhali, hii ni kansa ambayo watu wanaweza kujikinga kwa urahisi. Saba, dumisha uzani unaofaa. Nane, tafuta ushauri na usaidizi wa afya mara kwa mara kutoka kwa wahudumu wa afya. Ni vyema uweze kufanya uchunguzi binafsi na pia katika hospitali mara nyingi iwezekanavyo, ili kutafuta dalili zinazoweza kupelekea kupata, kwa mfano, kansa ya ngozi, skin cancer, kansa ya matumbo, colon cancer, kansa ya tezi dume, prostate cancer, kansa ya shingo ya kizazi, cervical cancer, na kansa ya matiti, breast cancer. Jambo hili inawafaa hasa wale ambao historia ya jamii inaonyesha mmoja wao aliwahipata kansa hapo mbeleni. Uchunguzi huu unaweza ongeza nafasi ya kugundua kansa mapema
wakati ambapo matibabu yana nafasi njema ya kufaulu. 9. Soma na ufuate maagizo ya afya. 10. Epuka tabia hatari ambazo zinaweza kupelekea kuambukizwa virusi vya homa ya ini, HIV au HPV. Hali hii itachangia kuongezeka kwa uwezekano wa kupata kansa.